I want to tell the Kenyan government categorically to our social media. If you are enemies of my brother and you are trying to tarnish his name, Mungu atawalipia. Kwa sababu nimewaeleza, my brother was brought up in a very good way. Amekuwa kijana wa kanisa, alisoma Serkoit Primary, akawa kiongozi kanisani, ameenda St. Francis Kimuron, ambaye alikuwa leader wa YCS, amekuwa tena jina pastor. You can even mtafuta hata schoolmates wake. Kwa anaitwa jina pastor. Amekuja kutoka nyumbani kukuja kusoma hapa university. Na hii mambo mengine ambayo tunasikia social media. Sisi wenyewe hatujaiona na hata suspect.